Wengi wetu wanafahamu ya kwamba kama sio sisi zote, ya kwamba katika siku chache zinazokuja ulimwengu wote utakuwa unasherekea habari ya mtu, habari ya kufa kwake na kufufuka. Lakini kwa bahati mbaya sana, miongoni mwa watu hawa ambao wanasherekea hivi na wafuasi wa huyu mtu, wengi sana hawafuati mafundisho ya huyu mtu kwa kadri ambavyo wanajisema kwamba ni wafuasi wake. Mwandishi mmoja akijaribu kumsema huyu mtu, alisema kwamba huyu ni mtu wa aina yake. Alikuwa ni mtu wa pekee sana, aliyeishi maisha ya kawaida sana. Hakuwa na makazi maalum. Sana sana alisaidiwa na marafiki zake tu, hapa analala leo hapa na kesho analala pale. Lakini alipita kijiji hadi kijiji akifanya mambo mema kwa ajili ya watu. Pamoja na wema wote aliofanya, wale ambao wengine walikuwa ni marafiki zake walimfanyia njama na wakamshtaki na akahukumiwa kifo. Na wakati ule ambapo yuko katika mahakama, wale waliokuwa marafiki zake walimkimbia, na hata walipompeleka kwenda kuuawa kutekeleza adhabu ya kifo, wengine walikaa pembeni wakigawana nguo zake. Lakini mtu huyu alizikwa kaburini baada ya kufa, na baadaye alifufuka tena. Huyu ni Yesu Kristo, ambaye leo hayuko kaburini tena, lakini yuko hai. Neno la Mungu linasema ya kwamba, likiangalia katika nyakati za mbele sana, kwamba kutakuja kuwa na watu ambao wamekombolewa kutoka katika ulimwengu huu. Hao watu wakitathmini maisha yao na jinsi ambavyo huyu mtu amewafanyia, hawatakuwa na kitu cha kufanya. Wataona kwamba hawastahili. Kwa hiyo wanasema kwamba watawimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila, lugha na jamaa na taifa. Anastahili mwana kondoo. Sifa zake za imba mbinguni.
Yesu anasema wewe una nguvu, kesha ukaombe na uje mwanangu alilipa bei. Oh,
kwenye msalaba wa Yesu. Hapo niliomba kupozwa, moyo wangu ulitakaswa. Sasa na asifiwe, na asifiwe, na asifiwe. Ndugu mpendwa, katika maisha ambayo umeishi tangu umezaliwa hadi sasa, umeshawahi kushauriwa katika jambo lolote lile au kupata ushauri fulani katika jambo fulani? Ndani ya TM Music tunamuimba mtu ambaye ni mshauri wa ajabu kuliko washauri wote. Hebu kaa na usikilize uweze kumfahamu huyu mshauri wa ajabu ni nani. Karibu. Shetani anashinda vita ya milele.